heshimu president ya Kenya. E kamiti yanki ya maki ya jubili yetu idhani yeti ya matatami rogu etato harimanga na matatumami rogu etada tu mari ya maraki nye yetu bere ya kamiti yo. Matatama agi matada tu magiti ya niluni kamiti yo hori ni magi maradhi na bere na agu vikiri yo. Ekia magi kiri uge kiu agotiri na idhura no shigo shokeru uko onate gotiri na kahide agu shokera idhura no shio. Bila jagua, hatu urada uyu jagua. Amebeba kura ya vijana kadhaa Kenya mzima. Kenya mzima. Na ofisini nene yake ya maki ugo kwenye rufiku makirino na kigide kom. Iyo mbada. Iyo mbada. Mwini Charles kanyikana jaguwa uri yonahona na gituruwa kia ubuge starehe agi itamaidori. Jaguwa ekuri rangada kikanini tuduwa mubuge wa starehe maina kamanda kugani ya harire kuigwana na jagu igoro ni aduga mwono ya starehe. Kama anasema kabisa mini mtoto wake, basi ya niheshimu kwa sababu tunaamini wazee wanatusomesha na si tupate kazi. Kwa hivyo mini nasema kama like he saying, I'm his son, kama mini mtoto wake. Badala yache aachie mtoto wake mwenye alisema ataachia 2022 aniachie sahi. Saying even when we lose at the end of the day all those people who have lost in a Jubilee nomination in a way or the other we have to bring them on board because at the end of the day or even those candidates have votes and if they are not happy and there's nobody talking to them we may end up losing a lot of votes in Nairobi. Maumirira magishigo giki kia ubuge ya starehe mati ya nirio dhuta wajago kuregana na maumirira mashiomu. We are not stupid. Na mimi nimesema tena na tena. I'm not negotiating with anyone. And we have the facts. And we have the facts. We have the tallies we got. Na ya lete zake. I'll also bring my document to counter those accusations. Kuregana na maumirira maria maaniriru. Maina kamanda nwe waaniriru tamuota niya kirekana ayu kiria kura makiria magiri. Kumina keja guwa giri nyanya na magana matatomu. All these contestants have come here, all of them, and I want you to... Egeshi mwini kia ubuge kia roisambu, wakura ni ikumina eri agituruwa kia ubuge, reuni wame kuigwa na noo kadiru kia fedra kia maki ya Jubilee. A thief! You are a thief! Wewe ni mwizi! Wewe ni mwizi! Wewe unajua kila siku kazi yako ni kulia wewe ni mwizi! You are a thief! Sawa basi mwini. Our resorts are here. The resorts are here, yes. What and you they did, everybody brought, knows. They so brought, don't, you don't. Can wait. Oja tuseme. Sisi zote lazima tuseme. Noi kumina omwe ao matireda mubuge wanka hidagaka wa ihenya dirago ukura ni wari miango ya wigu idha niom. Oja. Gentlemen. Gentlemen of the press. Yes. I want to address you. Ikomina umwe aya makiuga wa ihenya koretwa kigomana na afitha ndoraruga mirira githurano gicigoini kiu na kiria muhotani atari anirirwo ginyagia kaideni gaka. Twitiare guikarathi. Twitikire kuruta umwe witu. Atueke flag bearer uri atukuigwithaniria. Other than wa ihenya wa dirago who is so unpopular atineta kwedia gurwe meka ndo wagu gutire mundu ngikrim auga ni wacindete na gutire mundu ngiuga ni wacindetwo ithue twamukora maika irethi na returning officer dire don returning officer na maitho makwa. I'm telling you right as we are talking ithue twa mwamu chamani na athuri aya turi andu 10 na umwe e kamitiri rathikiriria matitama cio riwire na ginyagia kiumia giukite kurikia wira ucio mbere yaku ne na certificate kwabiriria kiumia giukite. Akaunti ne ya Laikipia matatideri tumurithi uro nahora na gituruwa kia ugavanari wareda mumbirira magishigo kia Laikipia rugogo gotea niliom. Apilu weo neshiro letua ni undu wagukoruo station imwe Tarabal aduwari ya manatwe kama Laikiri yekura manare tamaitamere ilitare mwenanudhu ya aduwari ya mareregista ine IBC kwa kwa neshira wetuete. Na nikiwa dola ikipi ya maroli ya haki yao. Agema rehete matata maone hamuna gava na wakaunti ya Nyadarua Daniel Waithakana mubuge rasho kigitari wakiri nyanga ya gatangati hamuna agen. Kia Jubilee otanshi ya mairige kire na aginyagia tariki kumi mweri okete kuneana maritua maone makadu kia fedra kia magiki ituro ini itiganete. Olele kia magiki kirago manabere ya tarikio kuigwitha nalia na kuitu kia president Uhuru Kenyatta kukadu kia fedra yoke ituro inigia president. Griffon Tera, Inoro TV, kuma ofisini ya kiama kia Jubilee, tuwarekona masharia waga shuru.